Nipeni mizigo yenu ninyi kwa ninyi. Katika shida na raha, sokaeni kwa pamoja. Panguzaneni machozi na kupeana moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Basi karibuni sana siku ambayo kwa heshima kuu tunasindikiza mtoto wetu huyu Claire Wambui Gikonyo. Tunajumuika pamoja kuweza kumpa mkono wa buriani. Pamoja nami tuko na Father rafiki wa karibu sana wa familia ya The Gikonyos, na anaitwa Father Kinyanjui kutoka diocese ya Nyahururu, jirani yetu hapa. Kwa hivyo tunaunganika pamoja ili tuweze kuwatuliza familia na pia kumpa mkono wa buriani Claire. Tuanze ibada yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Ndugu na jamaa mlioko hapa, tunaomba sana tushirikiane kumwombea huyu mtoto wetu Claire Wambui Gikonyo. Aliaga dunia apate kushirikishwa maisha ya mbinguni. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, ewe Bwana. Usikie sauti yangu, sikiliza sauti ya dua zangu. Kama wewe ungehesabu maovu, kama ungesirehemu, kati yetu sote nani angelisimama? Lakini kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Nimengoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia. Tuombe. Bwana usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Claire Wambui Kibicho. Tunakuomba pia uwatazame watumishi hawa ambao wamekuja kuomboleza, wape nguvu ya kumvumilia msiba huu. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa, tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Salam Maria, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote. Bwana usikilize sala zetu, sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Claire uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tutangozwa na kwaya kwa wimbo wa kuingia kanisani, na kisha tuweze kusindikiza jeneza. Wale ambao ipo there, tunaomba nini hapa mbele. Kwaya. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.